Mombasa 91.0 pamoja na Kwale 106.8 maeneo ya Taita Taveta. Lulu FM, home of positive hits. Rafiki, tunakuwa tunazidi kusonga. Kumbuka swala zima lilikuwa tunazungumzia hali halisi ndani ya eneo hili la Pwani, yani state of the coast region. Tumeweza kwenda kuzungumzia masuala mbalimbali pale tayari, tukizungumzia masuala ya uchumi na maendeleo. Lakini kuna hili swala ambalo limeweza kwenda kuwepo kwamba counties nyingi hazijaweza kuweza kwenda kutekeleza yale majukumu yake, sasa tukizungumzia masuala ya maendeleo. Na kusemekana kwamba licha ya kwamba kuna mgao ya fedha ambayo inakuja katika counties, unapata kwamba bado counties nyingi, Kilifi kwa mojawapo, Mombasa kwa mojawapo, Kwale kwa mojawapo, maanake hizo zote ziko ndani ya Pwani, ni kwamba pesa nyingi pesa kidogo sana inakwenda kwenda katika maendeleo, huku nyingi ikionekana kwenda katika hawa viongozi kujinufaisha hao wenyewe. Sijui unakuwa unasemaje? Hapo ni kweli. Naweza sema ni kweli kabisa. Manake pesa nyingi ambayo imepelekwa katika kaunti sio tu za Pwani, kaunti zote hata Kenya mzima. Ni wachache mno wameweza kutengeneza zile development funds, wameweza kuzitumia inavyotakikana. Nikiangalia kama Kilifi County, miaka mitano iliyoisha tulikuwa na mzozo sana pale ndani ya bunge la Kilifi kwa sababu pesa ya maendeleo ilikuwa itumiki vinavyotakikana. Na ni kweli imenufaisha viongozi, baadhi ya viongozi wamenufaika sana, na hata ndani wao wa karibu, unaona mtu from nowhere anaingia katika county na baada ya muda mchache anajiita bilionea. Ni kwa sababu amefanya kazi za kweli na kazi zingine si za kweli. Kumekuwa na hizo matatizo, na nikiangalia hata Kwale nimekuwa nikiona katika vyombo vya habari wakilalamikia sana kwamba kwao maendeleo bado yako nyuma sana, nikiona mashule wengine bado ni ya udongo, na tuko katika devolved government education, ko devolved hapo, na naona hata Mombasa County. Mombasa County ilikuwa mmoja wapo katika zile zilizodhoreshwa kwamba pesa yao ya maendeleo wamefanya zero. Na nikisema tu kwa ufupi, naweza kujumlisha nikasema pesa katika akaunti nyingi hazijatumika inavyotakikana. Kuna baadhi ya watu wametajirishwa na hizo pesa na wametajirika kaje ya mkato. Kwa hivyo usimamizi wa kaunti natakikana viongozi, magavana, na tukisema magavana si kwamba lawama iende tu kwa gavana, inaenda hata kwa mawaziri na chief officers wa kila department. Maana gavana yeye ako pale juu, lakini wale ambao watu wameweka kwa maofisi zake, maendeleo yamerudi nyuma pia, kwa sababu yanarudi nyuma kwa sababu unaona katika zile department jinsi kazi zinavyopeanwa katika counties na jinsi kazi zinavyolipwa, zinafanya mambo yanachukua muda mwingi, mambo ya hand vile inavyotakikana, ya flow vile inavyotakikana. Mtu unafanya kazi unamaliza mwaka mzima hujalipwa, hata kama ni biashara, ndio unaona kazi zinafanywa vibaya, manake tamani nyingi. Umekuwa pale bungeni, tunafahamu ni kwamba umekuwa pale bungeni kipindi kile kilichopita katika bunge la kaunti ya Kilifi, na katika swala hili bado inaonekana kwamba wale waheshimiwa hasa hama MCS ndio wamechangia pakubwa kwa hama maendeleo kutopatikana. Labda kivyo kunaona kwamba nini ambalo kwa kinasababisha, na labda ungekuwa bado uko pale katika kile kiti, unadhani ni kipi cha kuweza kwenda kufanya? Unajua katika bunge ukisema ma MCS wamechangia, mimi naweza sema kwa upande mmoja wapo hawajachangia. Ni kwa sababu gani? Ma MCS wana pesa inaitwa development fund, na kule kwa executive kila department ina pesa yake. Kuna kazi zinapeanwa kupitia kwa department za Kilifi County, ma chief officers ndio na mawaziri wanakaa na wanapanga kwamba wanapeana kupitia upande ule. Hizi za ward, MCA anajua kwamba ni mradi huu na huu na huu na huu katika ward level ndio unatakana ufanyike. Na hata hizo zinakuja tu kwa ward, sababu sinikini hiyo Kilifi County. Sasa inapokuja vile kulikuwa kunakuwa na migongano. Maana unaona kila mtu anaibua interest yake hapo kwa soko, wale ambao wanasimamia ward. Maana mimi nilikuwa nominated na sikuwa na ward, sikuwa na huo mfuko. Kwa hivyo mimi nilikuwa naona kama wanaweza kuwa wana coordination nzuri kuanzia MCA mpaka kule kwa waziri, ingekuwa vizuri. Let's say kama ni barabara,
Unajua katika wodi niko na barabara na kule kuna barabara, kuna barabara naweza identify kama MCA nikasema hii nataka ifanywe, na maoni hayo si yangu, ni ya wananchi. Sasa ninapoyapeleka wakati budget inapotengenezwa na tunapoyaweka ndani yanakuwa captured, ikianza wakati ule wa kutoa zile tender. Sasa wakati ule wa kutoa zile tenda, hapo ndio uja kizungumkuti ikawa, sababu utaona MCA anasema nataka kufanywa hili na kule upande ule mwingine nao wako na interest. Sasa ile mivutano ikiingia ndio maendeleo yanavurugika. Gavana yuko pale juu, yeye atajua, hata akijajua mambo yashaharibika. Kwa hivyo nataka niseme kiupande wa maendeleo, pesa haijatumika vile ilivyokuwa inatakikana. Kama wakati huo tulikuwa tunaona kaunti nyingine zilitumia pesa zao sana kuendea matrip na nini, na wakasahau mambo ya maendeleo. Kwa hivyo naweza sema si 100 hawajafanya ile kiasi kubwa inavyotakikana. Kwa hivyo na sijui, tunaweza sema tu ni hivyo, lakini wakawa pia kwa sababu ni mfumo mpya, pengine wengine waku wana ujuzi na ama na ufahamu sana nao. Kwa hivyo naona vile tunavyoendelea pengine mambo yatabadilika. Labda kuangazia kuhusiana na vijana wengi ambao hawana ajira, sio tu katika kaunti ya Kilifi. Turudi nyuma kuzungumzia ile swala la affirmative action fund. Umekuwa kwenye uongozi pale, umekuwa bungeni kwa muda. Maybe unaweza elezea vijana pale nje ili mtu aweze kupata hizi fedha. Anafaa ama zinafaa kuchukuliwa namna gani, ama zinafaa kutumika namna gani? Maana utasikia vijana wanasema serikali imetunyima pesa. Hizi pesa za affirmative action funds ziko katika mfuko wa women representative katika kila eneo bunge la katika kila county. Na huo ni mfuko ambao umetengewa vijana, wakina mama na wanaoishi na ulemavu. Na vijana huwa wanatakikana ama wakina mama wajiunde kwa kundi na waregister kwa social services, alafu watengeneze kitu inaitwa watengeneze hombi, waombe wa kama kuna mradi, yani waje na mradi wa kusema sisi kama vijana tumeunda grupu yetu watu 15 ama watu 20 na wameregister, na huwa kidogo wanaweza kuwa wanacheza merry-go-round yao hapo ili kusudi kuletana karibu ama table banging. Alafu na si lazima hata kama hawafanyi hivyo, lakini wakijikusanya wakisema sisi ni vijana na tuko na mradi huu, tunataka tuwe tunaosha magari, tunataka tuwe tunakusanya takataka na tunataka pesa hizi. Wakati wanapeleka hiyo proposal yao kwamba wanataka pesa hilo, wanapeleka hiyo ombi lao, huwa wanaangaliwa na zinagawanywa hizo pesa, zinapatikana na ziko, na ni pesa ambao niziinue vijana wale ambao hawana ajira ziko, na kuna makundi ya shafaidi kulingana hizo pesa na yajua. Lakini ukiangalia wale makundi ya kina mama wale waliofaidi kutokana na hizo pesa, ama wanaoishi na ulemavu na wale ambao ni vijana, utakuta za kina mama walitunza, pengine walipewa 500,000 na wanaweza wamezalisha kama kundi moja na lijua limefika karibu milioni 2. Manake wanakopeshana wakirudisha na interest kidogo kidogo, wanainua biashara zao. Lakini makundi mengine ya vijana utakuta wanapewa, wanasema tunataka tununue tukutuku 2 kama vijana, na wanapewa, lakini wakinunua itachukua muda zile tukutuku wanauza. Ndio nimesema vijana wanataka elimu zaidi. Okay. Naonekana upande ule wa vijana ni wakula umiwa. Labda tukiachana kidogo na masuala hayo kidogo, turudi katika upande wa siasa. Ni muda sasa tangu kuwepo na hii handshake. Sijui wewe kama kiongozi ndani ya pwani, unadhani kwamba imeweza kwenda kumsaidia huyu mpwani na hata huyu kiongozi aliye hapa pwani? Mimi naweza sema kwa upande wa handshake imeweza kusaidia, lakini kwa upande wa pwani handshake ni kama wameichukulia ni sumu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mimi nilikuwa mrengo wa Jubilee. Na baada ya kura kupita, tunaona kulikuwa na utata mwingi, mambo yakapita mengi. Lakini kama vile tujuavyo, asiyekubali kushindwa si mshindani. Inaonekana rais pamoja na kinara wa upinzani walikuja pamoja na wakasema wanataka kuleta amani na wanataka Wakenya waungane. Wakapeana handshake. Sasa sisi wengine huku chini chini, wale wanasiasa wa huku chini, tunajua mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na baba akisema twende hapa ama mama akisema twende hapa, wale ni wazazi wako, lazima utii. Na kwa sababu sisi ni watiifu, tulichukua hatua na sisi tukasema
bora hawa viongozi wawili wameungana, tunataka handshake ianzie juu mpaka ifike huku chini, mm-hmm. ili kusudi tulete watu wetu pamoja. Maana baada ya kupiga kura huwa kuna ule ile mirengo bado huwa iko, mm-hmm. na mtu ukiingia kwa ofisi kama ulikuwa mrengo ambao haukufaulu, unaambiwa wewe huku wa wetu, mm-hmm. kwa hivyo kupata huduma ndani ya zile ofisi huwa ni ngumu sana. Lakini kwa sababu walipeana handshake kule juu, tukasema tunataka ishuke hata mashinani, mm-hmm. ili kusudi mwananchi anapoingia ofisi aonekane ni mtu ni ile handshake ifanye kazi, yaonekane anastahili kupata huduma. Lakini nikisema pwani imekuwa sumu ni kwa sababu viongozi wetu wanazozana hapa pwani. Viongozi tunasijua pwani imekuwa katika upinzani miaka mingi sana. Na handshake ilipopeanwa, wale watoto wa TV walichukua hatua, akiwemo mbunge wa Malindi Aisha Juma. Akachukua hatua akasema vile baba ameenda kule, sababu huwa anaitwa baba. Ameenda kule, wamepeana mkono na rais wa nchi, mm-hmm. na sisi hatuna budi kufanya kazi pamoja, mm-hmm. na akaingia akasema haya tufanyeni kazi pamoja. Tuangalie upande wa Jubilee anayezunguka sana kwa upande wa maendeleo huku na huku huku na huku, mwepesi wa kutembea, mm-hmm. ni William Samoei Ruto, mm-hmm. ambao ni naibu wa rais, mm-hmm. Sasa sisi tukaona kwa sababu wameungana, hata mimi sina budi kuungana na hawa, na ndio hiyo ilinisukumia mimi mpaka hata kutoa kesi yangu kotini, mm-hmm. nikasema wacha ni withdraw hii case, bora viongozi wetu wamepan handshake ili na mimi nimruhusu huyu aweze kufanya kazi, kufanya wananchi wa Malindi Town Ward kazi, mm-hmm. Lakini tulivyofanya hivyo unakuta sasa imekuwa ni sumu, maana Joho ni deputy party leader, mm-hmm. wa ODM. Okay. Mm-hmm. Na mheshimiwa Aisha Jumwa ni mwana ni mwanachama wa ODM. Okay. Na tunapoona wakivutana sasa inatupa maswali mengi. Tunajiuliza ni kwa nini? Na kule juu tunaona rais na Raila. Na Raila wanafanya kazi pamoja. Na ikija ikifika huku chini, sasa wanawekewa mipaka. Mm-hmm. Sababu wakati Raila na Uhuru wanashikana waende Central, waende Kisumu, waende wapi, hakuna maswali. Lakini mwanachama mwingine kama mheshimiwa Aisha akishikana na DP ama akimkaribisha, hiyo ni sumu. Mm-hmm. Na DP wakati anaingia pwani, anaingia Mombasa County, anakaribishwa na Joho. Mm-hmm. Na wakati akija Malindi anapokelewi na Aisha peke yake, anapokelewa na viongozi wote wa Kilifi County. Mm-hmm. Na nimehudhuria mikutano mingi sana mimi na kuona kwamba gavana yumo na MPs wote ambao wamechaguliwa katika eneo bunge la Kilifi County wako. Lakini sisi kama wakina mama pia inatupa swali kwamba ni vile tu huyu ni mama ama ni kitu gani inaendelea? Kwa sababu wote nishashuhudia mheshimiwa naibu wa rais ashafanya functions nyingi sana katika Kilifi County, mm-hmm. si Magarini, si Kaloleni, na maeneo bunge yao wote waliochaguliwa alichaguliwa na chama cha ODM. Kwa nini Aisha Jumwa? Sijaona kama Aisha Jumwa amefanya makosa yoyote mimi. Kwa sababu gani? Alisema msimamo wake wa CAM 2022, mm-hmm. na kama mimi kama ni mzazi naweza zaa mtoto, na nikawa sijapenda sana kuwa mtoto wangu awe mwalimu pengine, na natoa mfano, ama awe daktari. Lakini huyo mtoto wakati anasoma, ukimuliza baada ya kusoma unataka uwe nini mwanangu, anakuambia mimi nitakuwa mwalimu. Na mimi kama mtoto sitaki, siwezi kumwambia hutakuwa mwalimu, lazima nitamwachia freedom. Na Aisha Jumwa mheshimiwa wa mbunge wa maeneo ya Kimalindi alisema CAM 2022, kwa sasa bado ni mwanachama wa ODM, mm-hmm. amechaguliwa katika akiwa na tikiti ya ODM, mm-hmm. afanye kazi, but akasema msimamo wake. Nani ajue kama William Samoei Ruto hata kwa ODM CAM 2022, okay. ni kitu gani inawababaisha? Acha tushikie hapo kwanza, naona masuala haya ya siasa ndani ya Malindi yameweza kwenda kushika kasi. Rafiki, zidi kuzungumza nasi 0727500511. Unaambiwa kwamba handshake ndani ya pwani unakuwa bado haijasambaa, sijui mnataka sasa rais aje awapatie mkono mmoja mmoja. Hello rafiki. Hello binti na jano na mimi amjambo. Hatu jambo. Salama. Huyu ni Paul Katana kutoka Matano Mane. Yo mama kumfanya mwingine anaongea vizuri. Lakini hapo kwa Aisha Jumwa hapo. Support kwa sababu. Wakati Aisha Jumwa akishana na kwa rais. Hawaongei kuhusu mambo ya maendeleo. Ila yao kubwa ni kuongea kuhusu mambo ya 2022. Kwa sababu tunaona rais na Raila wakishikana, hawa wanaongea kuhusu agenda za maendeleo. Lakini when we come to Aisha Jumwa na naibu wa rais, maneno yao ni ya kuhusu siasa za 2022. Sasa kitu ambacho kinamharibia ni kwamba Aisha Jumwa alichaguliwa na chama cha ODM. Haiwezekani ama haileti raha
naunga mkono mambo ya chama kingine. Hiyo sasa ile kishangu hapo sio achagua ndio anachemsha tone nalo. Okay, sawa sawa rafiki, shukrani sana ni kwa ajili ya maoni yako, zidi kuzungumza nasi. Naona pale kwenye ukurasa wa Facebook tayari watu washakuwa rada. Nikiangalia kwenye ukurasa wa Facebook anajiita Fikrini Jacobs anasema it's not a question of welcoming the deputy president. Anasema it's more of the utterance. Anasema which awakens political campaigns. Aisha needs to up a mind game. Hello rafiki. Hello. Hello rafiki, tunazungumza na nani? Twende nalo. Nilikuwa nasema Esa Juma hana makosa. Naam. Ndio watu wa kisiasa ndio wanapaswa kumuelewa. Sababu kama Raila na Uhuru walikubaliana bado ni kufanya kazi. Hata mtu akitaja mambo ya Kenya 2022. Hiyo sio mabadiliko. Si mpaka sisi sisi ndio waone kama Esa Juma ataenda kidia ama atabaki hivyo. Okay. Asante sana rafiki, ni kwa ajili ya maoni yako, zidi kuzungumza nasi 97.1 Lulu FM. Sokomba hapa kwa handshake ndo kumonekana kuko na matatizo. Lakini rafiki, bado tukizungumzia handshake, tujue ya kwamba 2022 na huyo inakuwa inakuja. Hasa ikionekana kwamba kwa sababu Aisha aliweza kwenda kusema kwamba ataunga mkono DP, kumeza kwenda kuleta utata zaidi. Lakini kuna hao viongozi wawili ndani ya Pwani. Tumeona juzi mbunge wa Magarini bwana Michael Kingi ameweza kwenda kusema kwamba atakuwa ama ameweza kwenda kujaribu kupigia debe ya kwamba huyu gavana 003 ama Sunjefa Kingi aweze kwenda kusimama urais kam 2022, na atakuomba wale wengine pia wanaweza kwenda kuunga mkono. Kisha kuna gavana 001 naye ameweza kwenda kuonekana kwa mstari wa mbele kwamba ataweza kwenda kusimama 2022. Sasa sijui mnakuwa mnasemaje kama viongozi ndani ya Pwani, hapa unakuwa kuna idadi, manake mmekuwa mkizungumzia umoja wa Pwani, na kumaanisha umoja ni kwamba muweze kwenda kuwa na msimamo, na wakapanga kuunda chama, kuunda chama umoja summit party. Sasa sijui hii chama inakuwa ni ya kila county, kuna handshake lakini kama viongozi wa Pwani ama wa Pwani wanaona kidogo huwa wanafinyiliwa katika uongozi, na wakaamua sasa kuja na chama chao ambacho kulingana na hao wanaona kitoweza kuwasaidia maybe kupata uongozi wa urais ama katika maendeleo mbalimbali. Ndo swala ambalo pia tungependa kusikia kutoka kwako, ama hii mikakati ambayo itaweza kusaidia ama badala ya kuboresha parties ambazo ziko kwa sasa kanda ya Pwani. Kwa nini wa Pwani, viongozi wa Pwani waamue kuunda chama? Sasa mimi kwa upande wa Pwani, kama vile umezungumzia kwamba Governor 001 anasema ananuia kuwa rais kama 2022, Governor 003 ambaye ndiye gavana wangu naye pia naweza sema, mimi nimetangulia kusema kama hawatakuja pamoja na kaunda chama ya Mpwani, maana yake utaenda gombea urais na chama ya mwenyewe, lazima na nyinyi wa Pwani muonekane mko kitu kimoja. Lakini kama itabaki vile ninavyoona kwa sasa kwamba wanapigana vita au wa Pwani wenyewe kwa wenyewe, mtaenda wapi kama mnapigana vita? Lazima mkuje pamoja, kwanza mpendani kama wa Pwani, kama viongozi, maana sisi ni viongozi lakini tunaiga mfano wao sisi. Kwa hivyo ni mpaka watulete pamoja, manake wasipotuleta pamoja kama viongozi na tukatengeneza chama yetu na tukatengeneza nyumba yetu, hata hiyo 22 itatukuta tukiwa bado tumetawanyika. Manake saa hii sioni kwa nini Mpwani amfinyilie Mpwani mwenzake, na kama ni kweli kabisa vile inavyojua Governor 001 nimetangulia kusema ndiye deputy party leader wa chama cha ODM. Ni hali ya kusikitisha sana kama Aisha Jumwa anapigwa kama mpira katika chama cha ODM na yeye amenyamaza, ametulia. Tunakuwa na maswali mengi sana. Kwa nini unyamaze? Mpwani, kila Mpwani anastakikana aliyeko katika uongozi, atakikana asimame na aseme tuachieni mama Aisha. Lakini kama nyinyi wenyewe mnapiga vita, nyinyi wenyewe ndio mnasukuma mnapiga vita Aisha atolewe, Aisha atolewe. Mtaenda wapi kama Wapwani? Saa hii ingekuwa ni mbunge wa
ujaluoni huko ama sendro wameguswa, ungeona vile wangesimama wakisema haiwezekani, haiwezekani. Lakini hiki kiti tu amepewa kimoja cha commissioner katika ndani ya bunge. Kinapigwa vita na kinapigwa vita, unajua siasa ni mbaya sana. Haiweza kuwa hii kitu inatoka mbali, maana hicho kiti naona kinatakikana, kinamezoa mate na kaunti nyingi. Lakini hawa wapwani hawaoni hilo. Wanamuona tu Aisha Jumwa ni mbaya, Aisha Jumwa amehasi, sijui amefanya kosa gani. Na hata maandiko inatuambia ukikosoa mara 70 mara 7 kwa siku, na mtu akirudi akiomba msamaha waweze kumsamehe. Kwa hivyo sijui ni kitu gani ambao waisameki wanapigana vita, watatupeleka wapi? Watatupeleka wapi? Watakuja dandia vya wenyewe vimetengenezwa, vimeundwa na hawezi kuona uraisi. Kama wanataka uraisi wajikusanye. Governor 001, Governor 003, na sisi kama wafuasi, kama wakina mama kusimama nao. Nituone jambo la kwanza wamemtetea mheshimiwa Aisha Jumwa. Tusikie sauti yao. Wacha tusikie rafiki. Hello rafiki. Naam, tunazungumza na nani, ukiwa wapi? Naongea na mama Duto. Amina. Okay, pale inaonekana ameweza kwenda kutoweka rafiki, tutakuwa tunashikia hapo kwa sasa. Lakini tutakuwa tunarudi na kuweza kwenda kumalizia basi swali. Simu moja. Ndio rafiki? Salama kabisa, tunazungumza na nani? Na Paul. Mhm. Nasema hivi. Naam. Huyu mama anaongea maneno mazuri sana. Mhm. Ya kuunganisha watu. Mhm. Lakini baadaye nauliza ni kwamba kwani sio kwani iko na chama yake? Mhm. Kwani kuna mungu mwingine chama ili Mungu alikazo ni ya kwani? Kama wewe historia. Kazo ndio ya kwani. Mhm. Na kile kingine ningesema ni kwamba sema kwamba hawa magavana ni ngumu kwa sababu yapo na ile historia mama hapa kitu cha urahisi kwa maendeleo yake pasipo na wingi mfuya maarufu hata kulikuwa wengine wanahitaji, maana ametenda kitu kinaonekana, lakini mtu huko kwa jina na kuna kitoshi ametenda. Ndio yangu hii nilitaka kupigia gitaa mbozi na kesi. Unaona eh? Sawa, asante sana rafiki ni kwa ajili ya maoni yako. Zidi kuzungumza nasi pale kwenye kurasa ya Facebook iko Lulu FM 97.1, like your page, kisha alafu unakuwa unadondesha ujumbe wako pale.